sababu zile zingine Embu hapa ndio. Ndio sisi acha kipea taxi biashara iko iko. Ili aka career tuambe grow. But this quite is much better. Kama udai kuishi Embu town na kuzo na tafuta basement. Nimeelewa. Unatengeneza hapa juu ya rate hapa ni cheaper. Umeelewa? Kwa Kirinyaga hapa hivi ni zile peri border. So Kirinyaga ni cheaper kwa rate. So mzee anakuja na prefer waje nitengeneze hapa ni nifanyie hapa. Ma basi. Tao itafutwa tu hivyo. Ni kama una check in gani? Unajua watu wengi wamemaenda gani na gani. Acha kukua choka the next town. Gani sio na pata kuna watu tunaita wadaraka. Eh. So wadaraka wameamba kwao wanakuja hapo. Eh wanakuja ndakani na huko sasa. Na cheki climate iko poa. Kama ni mambo ya kwenda town ni. Sio inakuwa easy. So wanatoka huko wanakuja na wale wametengeza tu pesa. Eh so unapata huko mostly kama hii inakuza na watu kutoka Mbere. Za Mbere iko hapa down. Unajanja? Kabla kuko huko kichakani na kuna drought na kuna mambuzi nini tunatokea huko karibu na town. Sisi huko kuna mabiashara zako kitabu kimbia tao. By the way, hivyo ndio dharaka wamekuja wamehamia chuka. Wako wengi. Na kiampampo. Sisi hizo na site. Wamejaja. Wamejaa mashamba zina. Zinauzwa. Na pia kiereni, watakumeanza control. Interesting for me. It is nice. Watu wanaikisi jaka randa. Situ na huko. But huko nani sasikia ni kudry sana kwa dharaka? Hei, huko dharaka huko. Si mchezo. Sawana, sawana choice. Lakini hii mambo watu wamechamuliwa. It's better. Hiyo pesa kwa nati kabila kukimbia ubae shamba huko kwenye wajafta karibu na town. Si mbali. Waje hivyo ndo watu walienda Nairobi wakati watu wa Moranga. Wapata mtu anaenda kwa toshekea na meza dawa. Inaitwa patience. Hata isu unasauliwa. Namalizia msee kazi wiki mbili. Hizo kuweka makola msee. Na gharama si expe? Na wa kuchimba, inachimba kama na ya foundation. Hili kirusha huku unaheza smama. Mlango na inachimba. Kuna mlango ijafungwa. Umefunga? Kuna mlango ijafungwa hile hako njoki. Ama iko sawa? Enyo kija kumbwa. Hei, nakata. Mbeje dunia. Mbeje hapa. Ama ni boot? Maybe. Ayayayaya. Ni boot? Nulisema tu ita nizuia. Boot? Ayayaya, sasa kutukai. Tangalia pale mbele. Ina jilapa ni kwa unu wa kuna. Kwa kushika nyuma. Hawezi funguka. Bile tu ija shika, ija lock. Mbeleke hapa. Sasa ni kwa na kapte hiyo tao sasa. Loki hapo kwa hiyo gate. Nuna hana na jenga jenga. Kwa gate ya university. Na ni boot. It is a boot. Indio count. Thank you.
ofisi za gavana. Ya gavana kwa hivyo. Nataka hizi nyumba za gavana. Za department gani? Hii mambo ya housing sijui nini nini. Ya Embu ndio hii. Hazikuwa zina? Hizi zimejengwa ndio zinakompletiwa. Proposed civil servant housing scheme. Housing scheme. Lakini wadhania zinapigania waje. Hata sisi wa saba tutaishi hapo. Na ni correct. Sasa tu wanachukua iko under yeye lakini amepeana. Kama wanajenga already hapo wote. Hizi ya manyumba yake kwa apartment. Tuko nilikuwa nasema naweza chukulia hivi nikienda hivi. Kwa Belamu. Hii ndio Embu kaenda inje inje wakakuja na majina. Gatwe. Oh, ndio ile ile gatwe. Gatwe gori. Gatwe gori. Java blue launch. Java fake. Hapo ndio watu wanapotelea. Hata kaiba akaibadi kama. Ndio umesema kuna watu wana watu pesa twao, wana apartments zinakuja hapa. Kama hapa area. Check your apartments. Don't look at us. Kwanza ukiingia huko, hapo umejenga pia na kama kwa kitu. Ndio watu. Hii nakwambia gaku nanga. Embu is one of the most beautiful towns.